Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo TV 255. Portable ni msanii ambaye bado anaingia kwenye muziki na amepata bahati ya kukutanana na Davido. Wakati alikwenda kukutanana na Davido, kulink up with Davido, alipata bahati kubwa sana ya kupata namba ya Davido. Pia wakati alipopata namba ya Davido, alianza kuongea na Davido. Muda si mrefu Portable akaanza kulilia Collabo na Davido. Wakati anamsukumia akamwandikia hivi: Zazu. Bisa, ugo, babai madi, karimi tabayo, poko tua, ugo, Davido, Zazu, bisa, yon Davido, karimi tabayo, no gama nina. Send the email boss, I wanna make up Zazu. Kwa maana, iyo nyimbo ambao walikuwa akiomba na Collabo, title ilikuwa ni Zazu. Send me your email, inamana amskumia email ili apate umskumia ile track ya Zazu. Hapo Davido aka reply na voice. Pia Portable ni mtu ambaye anaimba nyimbo zile za ko slowly sana. Hapo pia acha basi tupate message ingine ambayo amemskumia. Amemskumia Davido hapo chini. Davido Oguni, home music industry. Kusema kama Davido ndo ambaye amemuingiza kwenye music industry. Pia akasema carry me tabaya, bless me with one verse, who gonna help you no stress, I got Charles Zazu, Ika of Africa, there are national many more inspired 100%. Akisema kuwa kwamba yeye mwenye anaweza kukusaidia ubaki na stress au ukajulikana na kumfaa kuinspire kuwa African Zazu, kuna kuinspire wewe kufika mpaka ujulikane Africa aweze kumjua. Hapo akimaanisha kuwa mwenye anakukusaidia huwa mtambui. Basi acha nikuachie video clip ili upate kuona gisi Portable alikuwa akimwambia Davido kumsukumia hiyo video clip ili Davido apate kuona the preparation yake gisi anakwenda kuprepare about their song. Mulikuwa nami your boy Stone ambaye nimekwenda kukuletea habari ya leo. Basi punde sipunde tutakwenda kukuletea mengi. Usisahau kulike, subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu nzuri. Asante. Go out and make it happen. Don't wait for things to happen. Oh, ever me by the video. Oh, ever in my day. Make it give me one verse. Oh, I like me the video. Oh, go. I like me give me one verse. Oh, I got chorus. Oh, at that point I know I hear me. Arana, Davido, oh, abay madi, alay mi wan vasi yo. Ugo abi no go stress yo, Zazu. Era kwa sanu ayemi yo, oh, abay madi.